I'm here actually because of Belly. But juzi Belly alipondoka kwangu hakurudi mpaka leo. So ako Belly hayupo home. Alikam akachukua suitcase. Akachomoka. Okay. Na alipokwenda unapajua? I guess yes. All right. Na Belly na huyu mama na mtoto walionana? No. Hawajaonana. Can I see mama na mtoto? She's not around. Okay. In case you mama kirudi. Kesho, I hope you're not busy. What do you mean I'm not busy? I'm very busy. On calls. Alright, ni sawa. Whatever it is, huyu mama akirudi. Kesho, yeah. Please, drop any activity you have, I will pay back, okay? Wachukue, get a taxi, wapeleke mpaka kwenye Belly ako. Make sure unawacha hapo. Akiwakata, then you know my place. Njoo now, so I think from there, tutazungumza, tutadiscuss. After you check fine. So Safi, but in